Asante sana ndugu mtangazaji. Leo kata Makurumla inafanya semina ya viongozi kwa jumuiya na Chama cha Mapinduzi. Semina hii lengo lake kubwa ni kuleta uelewa wa shughuli za chama ili usiwepo mwingiliano kati ya uongozi wa chama na jumuiya, mwenyekiti na katibu, mwenezi na katibu. Kila mtu ajue wajibu wake na majukumu yake katika utendaji wa kazi. Tegemeo lako ni vipi baada ya semina hii? Tegemeo langu kubwa ni kwamba watu watapata uelewa, viongozi wote watajua wajukumu wao na wafanyakazi zao kwa weledi pasi kuingiliana kwenye madaraka. Hii itasaidia sana kuleta umoja, mshikamano na upendo katika kata yetu ya Makurumla. Nikushukuru sana kwa hilo. Asante. Labda tu nitake kujua ni viongozi wapi ambao mnakusudia kwenye semina yenu? Semina yetu ya leo, mgeni wetu rasmi ambaye atafungua semina yetu ni mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, ndugu yangu Hashim Abdalla Komba, na watoa mada au walimu wakufunzi atakuwepo mzee Salum Kono Madenge na katibu mwenezi wa sisi wilaya ya Ilala kaka yangu Sangaraza. Hao ndio watatoa mada zao mbalimbali ambazo inahusu hayo majukumu ambayo nimesema ya uongozi na vile vile kutoa maelekezo mbalimbali ya utendaji wa kazi za chama na jumuiya katika kata yetu. Ni jumuiya zote tumeunganisha, jumuiya zote tatu, jumuiya vijana, UWT na wazazi. Pia tumeita viongozi wa chama, katibu, mwenyekiti na mwenezi. Na katika jumuiya wamekuja viongozi wakuu wawili, katibu na mwenyekiti kila jumuiya. Matarajio yangu ni kwamba kwanza kujua wajibu wao kama nilivyosema mwanzo, lakini pia kujiweka sawa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivi karibuni mwaka unaokuja 2024 tutakuwa na uchaguzi wa serikali ya mitaa. Kwa hiyo wajue wajibu wao na vile vile wasianze kufanya kampeni mapema. Kwa sababu unapofanya kampeni mapema au kumbeba mgombea mapema, hiyo ni kuvunja kanuni za uchaguzi na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Tutawaasa viongozi wetu ili wajue kanuni na katiba waweze kwenda vizuri na kufanya kazi zao za chama bila mgongano wote. Kiukweli wananchi maadili yameporomoka. Kuna mambo mengi yanafanyika kwa sasa hayaendani na maadili yetu ya Watanzania. Kuna swala hilo ushoga. Ushoga ni swala baya sana ambalo linaweza kudhalilisha utu wa mtu na kukosa binadamu. Haiwezekani kwamba wewe ni mwanamume halafu unaingia katika masuala ya ushoga. Unajidhalilisha mwenyewe, unadhalilisha familia yako na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kwa wale ambao wana michezo hiyo basi waache. Vile vile wako wadada poa ambao wanajiuza mitaani kufanya ngono sio na mpango wote, na wasa kwamba waache tabia hiyo, haina mantiki yote wala haina maana yote. Pia wapo hawa ndugu zetu ambao wanatumia madawa kulevya. Madawa kulevya ni mabaya, yanapoteza akili zao, yanaondoa uhai wao, vile vile yanadhoofisha nguvu kazi ya taifa letu. Kwa hiyo ni vyema waweze kuacha mambo hayo, waweze kuishi kama raia wa kawaida, waweze kufanya kazi vizuri na kujipatia kipato cha halali bila ya kuathiri mtu yoyote. Asante ndugu yetu, channel yetu hii ya Ubungo Media kwa kufika katika eneo letu hili la kata Makurumla, ambapo eneo tunaoendeshea semina yetu ya viongozi, semina elekezi. Niliona na niliahidi wakati naingia kwenye madarakani, niliahidi kwamba nitaimarisha uchumi lakini nitatoa mafunzo kwa viongozi wangu. Na leo hii nimetimiza moja ya ahadi yangu ya kuwapa viongozi wangu elimu. Na lengo la semina hii kujua kila kiongozi, kujua majukumu yake. Kujua majukumu yake na kujua mipaka yake ya uongozi. Utakuta kuna maeneo watu wanaingiliana. Mwenyekiti anamuingilia katibu, katibu anamuingilia mwenezi. Kwa hiyo unakuta kazi haziendi vizuri. Lakini leo kupitia semina hii tukitoka hapa, kila mtu atajua mipaka yake ya kazi na mipaka yake ya uongozi. Lakini kikubwa ninachokisimamia kwenye kata yangu ya Makurumla ni umoja, mshikamano, upendo. Bila ya upendo
hatuwezi kwenda. Viongozi bila kushikamana chama hakiwezi kwenda. Nadhani juzi uliona kwenye ziara ya mkuu wa wilaya, tungekuwa tupo separate tusingepata watu wale walokuja kusikiliza kikao cha DC. Maeneo mengine nasikia yameferi, hayakupata watu wengi kutokana na mambo hayo. Diwani anagombana na mwenyekiti, mwenyekiti anagombana na diwani, diwani anagombana na katibu. Lakini hapa Makulumla mimi naitaka hii kata iwe na upendo na mshikamano. Na mheshimiwa mwandishi, nikwambie tu kitu kimoja. Nimeahidi kuleta mshikamano ndani ya kata ya Makulumla, na mtausimamia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba kata ya Makulumla inasimama. Na tumeleta hii semina ili kila mtu atambue majukumu yake, ili asije akafanya kitu cha tofauti akasema mimi nilikuwa sijui. Tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa na uchaguzi wa kumpata diwani, mbunge na rais. Nimewaambia kwenye halmashauri kuu, kila mtu asimame katika majukumu yake. Na sitaki kusikia mtu anaanza kusema mimi nataka wenyekiti, mimi sijui nataka udiwani, akawa confused wale viongozi waliopo madarakani, wakaacha sasa kufanya kazi za kuhudumia wananchi, wakataka na waanze kugombania nafasi zao. Nikimbaini mtu yoyote anaanza kampeni kabla ya muda wake, huyo jina lake ni halali yangu. Nimelisema kwenye kikao cha halmashauri kuu na naendelea kulifuatilia hilo. Lakini yote hiyo kama nilivyotangulia kusema, mwingine alikuwa ana elimu, hajapata semina. Sasa leo tumempa semina, akirudia hilo, kwa maana amedhamiria kufanya kosa na anatakiwa hukumiwe. Asante. Hongera sana, nikupongeze kwa jinsi ambavyo unatupa kutendea haki chama cha Makulumla. Asante. Makulumla oye! Oye! Makulumla oye! Oye! Asanteni sana kwa upendo wenu. Mwenezi, najua umenikaribisha nije kwenye kata kwa ajili ya kazi nyingine, nitakuja kwa ajili ya hilo ongezeko, nitakuja kuongeza kwenye kata hii. Tuombe Mungu. Asanteni sana kwa kunialika, na naomba nitamke rasmi kwamba mafunzo haya ambayo yameandaliwa na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Makulumla kwa ajili ya kuwajengea uwezo viongozi wote wa chama pamoja na jumuiya zake ndani ya kata ya Makulumla, sasa nimeyafungua rasmi. Hapa cha kwanza hichi hapa inaitwa hii chama katiba ya Chama cha Mapinduzi. Cha kwanza wewe kwa UWT hapa, hii hapa inaitwa kanuni za uongozi wa UWT. Hii hapa ya wanawake, hii hapa cha pili. Wewe ukafika mara hii hapa inaitwa kanuni ya wazazi, iko hapa kitabu cha tatu. Kwa hiyo hapa kuna umoja wa vijana, iko hapa. Wewe kiongozi yoyote lazima awe na vitu hivi, awe na katiba ya chama, awe na katiba kanuni yake, aidha UWT ya wazazi. Atokana hapo anakwenda mbele zaidi, kuna kitabu sikuizi maadili, wameandika kanuni za uongozi na maadili za CCM na jumuiya zake. Mtu yoyote anayekosa kule au mwanachama au kiongozi wa jumuiya yoyote lazima aletwe kwenye maadili ya chama, sio kwa mtu umetaka tumefukuza. Unamfukuzaje wewe? Hapa anafukuzwa hapa, awe mkufunzi wa baraza. Kini yawe nani, akikosea anakiwa aeleto kwenye bati. Mwana inajuka sikena wani soma unu kimandeli kufika mara ya kafanu. Kuna kitabu hapa kinaitwa uteuzi wa viongozi wa dola, kanuni za uteuzi wa wagombea wa uongozi katika viongozi wa dola. Huyo unaitumia na idia, huyo unaitakawai kwa viongozi, sifa zake zimaungu, unazijua unakuwa kwela yake. Usomenisa kutenye mwambie hizi ngazo. Kama mbani kumbia, kweza mpani kuradie mchanga ni kwenye huu. Wewe mbona unataka? Sasa hivi unaoma hapo kisha kufanya kwa mtaa, unataka kufanya kwa mtaa wani. Muda umepita. Wewe umekaa na uongozi. Mwingi wako unaona kutuma ama kutuma baba wa yeye kwa matafita ula. Unampa moyo hali ya mgonjwa wako na kukui. Jana mgonjwa wako uko vipi? Mama mimi nakupa mwanangu anataka. Na kuni kwa madaktari kwa wewe. Lakini wewe unauguza, unajua huyu mgonjwa sisi kinaye. Huyu kuna mdada wake anachukuliwa. Kwa wana kia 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 kwa wana k
Kwanza nimefurahi na kufarijika sana kuona kwamba tunaendelea kupeana semina, tunaendelea kufundana na kufunzana mambo mbalimbali ambayo ndiyo nguzo yetu na ndiyo elimu inayotusaidia katika mambo yetu ya kila siku. Ukijua elimu, ukijua jambo lolote lile linakuweka huru. Ukijua katiba, ukajua haki yako ya kikatiba, iwe ya chama, iwe ya jumuiya, iwe ya wako binafsi, utakuwa uko huru na kuweza kufanya mambo yako bila kuingiliana majukumu na viongozi mwingine, lakini pia ukajua kudai haki yako pale inapobidi. Kwa hiyo niwapongeze sana, sababu naamini kupitia semina hii itakwenda kutufungua na kutubadilisha mitazamo yetu na uelewa wetu. Kwa kweli tunashukuru sana wakufunzi wetu, bahati nzuri imepata wakufunzi hodari sana, hodari kweli kweli. Yaani hapa wakipiga semina nikikaa vibaya tena kabaki kwenye semina hii. Nakumbuka tulikuwa tumogoba kule. Nilikuwa na semina moja, wazee wanapiga maneno hawa, nimeenda kusalimia na mshauri mwingine nikanogewa. Nakuja kushtuka tayari kule mkutano tunapiga kelele. Sisi moyo. Kwa sababu elimu ilivyo ni kwamba unavyoambiwa wewe ndivyo anavyoambiwa mwingine. Na nitatoa mfano hapa tulipo, inawezekana Msangalaza anashindwa kumpiga mwenyekiti hapa au kumpiga katibu hapa. Sasa anapopiga ujumbe kwenu, ujumbe unagonga kioo, unarudi sisimui. Maana elimu hii ni ya kwetu sote. Mwanadamu yoyote ili akamilike lazima aendelee kujifunza kila siku. Na huwa nawaambia hakuna mtu ambaye ana sifa ya kuwa kiongozi fulani. Tukisema nafasi ya mwenyekiti wa kata, si kwamba mzee hapa anafaa kuliko wengine wote. Inawezekana wapo viongozi wengine wanafaa kuliko mwenyekiti wetu. Lakini Mwenyezi Mungu na utashi umependelea au mpelekea mwenyekiti achukue fomu. Wako watu hivyo hivyo pia. Hata ukatibu wa wilaya, si kwamba mimi nafaa au najua sana na kinsala kuliko watu wengine, hapana. Naongoza watu wengine walichokuwa makatibu wa chama mikoa, walichokuwa maafisa wakubwa serikalini. Tunaongoza watu wa kila aina. Wajibu wako kama kiongozi ni namna gani unatumia akili na rasilimali ya uelewa, ufahamu walionao wenzako kuweza kuongoza. Huo ndio uongozi, msemo wewe. Kwa hiyo ni furahi sana kwa mada hii. Na kwa kweli kitu kimefarijika sana. Nilikuwa niko uwanja wa Uhuru na shule ya Waziri Mkuu na askari pale. Nabidi nikimbie kidogo nije huku, nitarudi baadaye kule, lakini nikasema nipite na salimu. Hilo la kwanza, hongereni sana. Hilo la pili, mada hii isishie hapa. Mada hizi zisishie hapa. Au darasa hili zisishie hapa. Huu ni mwanzo wa kuendelea kutoa elimu kwenye ngazi ya matawi, kwenye ngazi ya mashina na kwa wanachama mmoja mmoja. Kwa hiyo tukitoka hapa ikiwezekana, sijui mzee kutoa notisi zake huwa kazi sana. Hata umuibie au tumie uzoefu mwingine pata notisi, sisi moyo. Kama nyuma kumba anasema anagaia, na bahati sana. Sisi moyo. Eh, maana anataka afundishe uelewe. Sasa unaweza kuchoma makaratasi haya, usikaenda usielewe. Yaani kama hujaelewa hapa, huwezi kuelewa sisi moyo. Lakini na mimi naweza kuachia notisi ili angalau na nyinyi mpate kitu cha kufanyia kazi baadaye. Sisi kwetu tumesema Ubungo hatuna urasimu kwamba katoka wapi, elimu ni popote. Hata nikitoka Dodoma nitamkuta hapa na kitabu nimekuwa nakiona hapa cha Dodoma, lakini mzee anakitumia hapa. Nisemoe ndio elimu inapokwenda. Kwa hiyo nashukuru sana mwenyekiti wa kata na viongozi wote na wasemeshaji wetu, hongereni sana. Jambo la pili nitalizungumzia kwa sababu ndilo linalotufanya sasa hivi tuulize kidogo. Tuna ugeni mkubwa mkoa wa Dar es Salaam, na hivyo limeleta zaidi. Tunatarajia kupokea ugeni mkubwa siku ya tarehe 29
mwezi wa saba mwaka huu ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Ugeni huu ni ugeni wa katibu mkuu na timu yake yote anayomtana nayo. Wote ndio kama shahidi kwamba ameona kwenye mikutano mbalimbali, hata jana kuna mkutano kwa Arusha, mikutano ikiendelea ya chama. Ile ni mikutano mikubwa ya kanda. Sasa wapo wanaoita majina. Mwingine anaita wao mkutano bandari. Hii mkutano wa nini? Sisi tunachokifanya ni uzinduzi wa mikutano ya hadhara kupitia kanda. Tukimaliza tunashuka kwenye ngazi ya mikoa, tunakwenda wilayani. Mliopata taarifa kipindi kile tulikuwa tunajiandaa kufanya mikutano yetu ya hadhara na tuliandaa kuzindua, tunakumbuka vizuri. Lakini tukaambiwa hapana, tumalize kwanza na wakubwa, kwa maana ya kitifaki kubwa linavunja dogo. Kwa ukubwa likipita tuendelee na kwetu wengine. Sisi moyo. Kwa hiyo tarehe 29 mwezi wa saba mwaka huu tutakuwa na tukio kubwa la mkutano mkubwa wa hadhara. Huu mkutano ni wa watu wote, wana CCM na wanachama wa kawaida na hata vyama vingine pia tumewalika. Sisi moyo. Tunakuja kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yana mustakabali wa nchi, utekelezaji wa ilani na mambo yaliyofanyika katika serikali yetu. Sisi moyo. Anayekuja ni katibu mkuu wetu ambaye ndiye mtendaji mkuu wa chama kwenye ngazi ya taifa. Manake yeye ndio mwenye ilani yake. Kwa hiyo anakwenda kuelezea yaliyofanyika. Atashirikiana na viongozi mbalimbali ikiwemo mbunge wetu Profesa Kipia Mkumbo. Mmemwona majukwaa yote ya nchi nzima, Profesa ananguruma. Sisi moyo. Na bahati nzuri yeye ni waziri wetu, waziri wa mipango na uwekezaji. Sisi moyo.